صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور أشرق البدر علينا فاختافت منه البدور صلى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين وأحمده فوق حمد الحامدين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد اللهم صل على محمد وآل محمد يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العلي العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنمشكر من يزمونه سبحانه وتعالى vilevile vile, na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu mtume salallahu alyhi alihi wa, wa sallam tumo katika mfululizo wa mazungumzo yetu yanayohusu tabia na maadili mema katika jamii na hili ni kwa mtazamo wa kiislamu kwa lugha nyingine tunazungumza kuhusu masala ya akhlaqi na adabu za kiislamu tumo katika utangulizi tukiwa katika kipindi chetu cha tano tulisema kwamba utangulizi huu una lengo la kutuvisha miwani ya kuweza kuyatizama masala ya kimaadili na tabia njema kwa mtazamo sahihi wa kiislamu mtazamo utakaotufanya tugundue kwamba kumbe tunapozungumza kuhusu maadili na tabia njema katika uislamu tunazungumza kuhusu maisha ya binadamu kwa ujumla hakuna eneo ambalo suala la maadili linaweza kuachwa nje ndio maana kwamba katika uislamu tunapozungumza kuhusu vita kuna maadili ya vita kunafanya na usifanye katika vita kunakuwa hivi usiwe hivi japokuwa vita ni suala la kupiga na kuua ndio tabia ya vita lakini kuna ambao wanatakiwa wasipigwe wasiuawe wasihudhuriwe na ikiwezekana walindwe kwa sababu ni wazee kwa sababu ni watoto wadogo kwa sababu ni wanawake lakini si hivyo tu kuna ambavyo vile, vile visidhuriwe kama maji yasitiwe sumu yasiharibiwe mti vile, vile usikatwe ila kwa lengo maalum la kumhudumia binadamu sasa hatujafika kuyazungumza hayo kwa upana na urefu lakini katika kuelezea kwamba suala la maadili na tabia njema au tabia na maadili mema katika uislamu au masala ya akhlaqi katika uislamu ni masala yanayohusu maisha yote ya binadamu ni masala ambayo yanaweza kujenga upande wowote ule wa maisha ya binadamu au kubomoa binadamu kama mtu mmoja mmoja na binadamu kama sehemu katika jamii tulikuwa katika mazungumzo yetu yanayohusu je mambo mema tabia njema ni tabia njema kwa sababu ni njema kiasli kimaumbile kidhati au ni njema kwa sababu jamii imezifanya kuwa njema na tabia mbaya hivyo hivyo ni mbaya kwa sababu jamii imezifanya kuwa ni mbaya lau jamii ikizifanya kuwa njema zitakuwa njema huu ni mtazamo wa baadhi ya wataalamu na wana idiolojia mbalimbali kama wakomunisti na wasoshalisti lakini vile vile na wataalamu wengine mbalimbali kama kina lombros mtaalamu maarufu na daktari mtaalamu wa mambo ya jinai na ni daktari aliyefanya tafiti zake mbalimbali mbali na kufikia hadi ya kusema kwamba masala ya tabia ni zao la jamii na kwamba binadamu anaweza akawa na tabia ya kuamini kwamba kitu fulani ni kizuri kwa sababu jamii inatizama hivyo au kitu fulani ni kibaya kwa sababu jamii imetizama kwamba kitu hicho ni kibaya kwa hivyo tuliona kauli mbalimbali za mabwana hawa na tukasema kwamba zinatokana na kule kukamusha kwao dini na fikra hizi zinaathiri maisha kama ambavyo suala la kimaadili ni suala linaloingia katika pande zote za maisha ya binadamu basi tujue kwamba fikra zako juu ya maadili lazima ziwe zinaathiri katika nyanja zote za kimaisha zitaathiri uchumi siasa mazingira e, e, masala ya kijeshi masala ya kujenga familia masala ya elimu masala ya afya yote yataathirika na ule mtazamo wako juu ya masala ya akhlaqi kwamba akhlaqi ni zao la nini ndio tukasema kwamba tunapowapeleka vijana wetu mashuleni wakasoma fikra tangu kuanzia primary school masala ya binadamu ametokana na nini fikra za charles darwin pale ndipo ambapo binadamu anajifunza akhlaki kwa hivyo tunatarajia tuna kuona product ya elimu inatokana na imani juu ya swala la akhlaki na maadili na tabia kwa yule ambaye amezalisha zile fikra tunazozisoma sasa dawa si kukimbia kumsoma mwingine lakini ni kujizatiti katika imani yako kabla hujamsoma mwingine au angalau kufahamu imani, zako, imani yako ili iwe ni kinga itakao kukinga na uchafuzi wowote ule wa kimaadili na kiimani kwa hivyo lengo la kuwepo kwa vipindi hivi vilevile vile, ni kujivalisha vazi ambalo litakuwa ni kinga katika maisha yetu ya kila siku kimaadili kufahamu wapi pa kupita na wapi si pakupita sasa uislamu unasema nini je wema kama vile kuwa mwaminifu kusema ukweli kutekeleza ahadi kupenda watu kuwa na upendo kutokuwa na wivu kudhania watu dhana nzuri kutokuwa na kibri hizi ni sifa nzuri kwa mujibu wa jamii ya kiislamu lakini vile vile ni sifa nzuri kwa mujibu wa jamii nyingine ya kibinadamu hata isiyokuwa ya kiislamu kwa mujibu wa hawa kalmax na wengine na fikra za kisosialisti na kikomunisti kwamba haya yamekuwa ni mazuri eti kwa sababu jamii imejiwekea hivyo yanaweza kuwa ni mambo mabaya jamii ikibadilika uislamu unaamini vipi sasa kuna mambo matatu kwanza mambo mema ni mema kwa sababu necha yake maumbile yake asli yake ni mema na mabaya ni mabaya kwa sababu asli yake na necha yake na dhati yake ni mabaya tu hiyo ni hali ya kwanza hiyo hali ya pili mema ni mema kwa sababu jamii imejijengea hivyo kwamba haya ni mema na imejijengea kwamba haya ni mabaya kwa hivyo jamii ikibadilika na yale yatakuwa ni yatabadilika kwa hivyo ubaya unaweza ukawa ni uzuri uongo unaweza ukawa ni uzuri khiana inaweza ikawa ni jambo zuri hada inaweza ikawa ni jambo zuri kama tulivyoona katika statement zao hii ni hali ya pili hali ya tatu jema ni jema kwa sababu mungu kwa sababu tu mungu kaamrisha lifanywe lau asingeamrisha lisingekuwa jema na baya ni baya kwa sababu mungu tu kakataza lifanywe li, li, li na lao asingekataza lisingekuwa baya hii ni hali ya tatu uislamu unasema nini uislamu unaamini kwamba jema ni jema kwa sababu tangu wapo ni jema asli yake dhati yake ni jema na mwenyezi mungu kaamrisha kuwa lifanywe kwa sababu lina maumbile ya kuwa ni zuri lina asli ya uzuri na haliishii katika uzuri lina linae yake lina athari yake lina influence lina athiri na kushawishi vitu vingine vizuri lina positive sides au effects na baya ni baya kiasli maumbile yake ndivyo lilivyokuwa na mungu kaliharamisha kwa sababu ni baya na mungu anahalalisha atayibati vile vitu vizuri ndivyo anavyovihalalisha na yuharimu lkhabaitha na anaharamisha vile ambavyo tangu wapo ni vichafu vibaya vina negative effects katika maisha ya binadamu sasa hili linatupeleka katika dhana ya kwamba uislamu ni dini ya fitra ambapo tuna haja ya kuelewa kwamba hiyo fitra maana yake ni nini je fitra iko nje ya dhana ya maumbile toban haiko nje ya dhana ya kimaumbile tutalielezea baadaye tutakapozungumza nacha na necha ili tuelewe fitra maana yake ni nini na tutizame hadithi ya mtume isemayo kullu mauludin ala allfitr sasa tuna haja ya kuzungumza kwanza juujuu juu ya fitra ambayo tutaipa maana ya nature au tual predisposition kwamba binadamu anapozaliwa anakuwa, na, anakuwa na, na kitu kama hicho anakuwa na asli fulani maumbile fulani lakini je wale wanaojadili wana kuhusu nacha na necha katika soioloj na katika sycolojy wanakusudia fitra kuna tofauti gani baina ya fitra na nature wanaozungumza waislam wana na wanaozungumza masekularist tunaelewa neno nature lina maana atabia lakini neno fitra lina harufu ya maana ya, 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 ya nature ya atabia pia tuna haja ya kuona lakini tuelezee maelezo haya kwamba uislamu unaamini na ndivyo ilivyokuwa sahihi kama tutakavyoeleza kwamba kusema uongo ni kitendo kibaya hata kama mungu asinge kiharamisha kusema ukweli ni kitendo kizuri hata kama mungu asinge kihimiza na ndio maana tunasema kwamba asiyekuwa mwislamu mazungumzo kuhusu maadili na tabia njema katika uislamu yanamhusu muislamu na asiyekuwa mwislamu kwa sababu ni imani yetu kwamba utakapofanya wema na maadili mazuri ukate, ukatenda kwa mujibu wa maadili mazuri yaliyoelekezwa na uislamu hata kama wewe si mwislamu ukawa ni mkweli ukakataa kufanya hadaa ukakataa kupotosha watu ukaamini juu ya kutekeleza ahadi ukawa ni mtu unayeamini kwamba binadamu anatakiwa aishi akiwa na dhana nzuri mtazamo mzuri kwa binadamu wenzake upendo kwa binadamu wenzake akawa ni mtulivu akakataa kuwa na husda akahimiza mambo yote ambayo ni kinyume na kibri ambayo yanaelezwa kiislamu huyu ataishi maisha mazuri hata kama si mwislamu atapata sehemu katika athari ya vile vitendo vyema kwa sababu tabia yake si tu kwamba ni vyema lakini vina kama tulivyosema vina positive effects kwa binadamu vina atharun ijabiyun ndo tunasema haya yanawahusu wote hii ni kwa sababu uislamu ni dinu lfitra ni dini ya kimaumbile inakwenda sambamba na maumbile sasa katika kueleza hili tutoe mifano mbalimbali mwenyezi mbali. mungu subhanahu wataala katika mambo yake yote na hukmu za kiislamu na sheria zote za kiislamu amezitoa kwa mujibu wa fitra kwa kuzingatia maumbile ya binadamu namna binadamu alivyokuwa akampa umbo linaloendana na tabia inayohitajika akifanya baadhi ya mambo ambayo ni kinyume na tabia yake na fitra yake lazima adhurike mungu subhanahu wa taala amejenga mbingu na ardhi na vyote vilivyomo wasamaa rafaaha wa wadaa almizan mbingu kanyanyua akaweka vipimo na anasema kwamba sababu ya kufanya hivyo ni ili tuviheshimu hivyo vipimo mizani kwamba vile vipimo alivyoviweka mungu kwamba amenyanyua mbingu akaweka mizani kisha anatutaka tusipetuke tukavuka ina maana kwamba wa shamsu tajri mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul lalim jua linakwenda katika muhimili wake ndivyo mungu eh? wal wlqamara qaddarnahu manazila na vile vile mwezi kaukadiria kaukisia kauwekea vipimo na mipaka hivyo ndivyo mungu anavyosema kwa hivyo mwenyezi mungu kaweka masafa baina ya jua na, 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 na sayari ya dunia hii kwa vipimo vikizidi vikipungua kuna maafa yatakayotokea maafa ambayo yatafanya binadamu ashindwe kuishi katika dunia hii akaweka mawingu akaweka zonlea akaweka tabaka la, la ozoni tabaka ambalo halikuwekwa juzafan bali limewekwa kwa malengo malengo yake ni mengi lakini baadhi tunayoyajua ni kwamba linachuja ile mionzi ya jua isiende moja kwa moja kwa binadamu na viumbe vinavyoishi duniani kwa sababu vitashindwa ku, kuishi kwa hivyo inachuja tabaka lile linachuja ile mionzi inayofika ni ile inayohitajika kwa hivyo binadamu hawezi kupata maradhi mbalimbali kama ya kansa na nini kwa sababu mionzi imechujwa kutokana na tabia la jua binadamu angeathirika kwa hivyo mimea inakuwa binadamu anastawi kwa sababu ya mionzi ya jua hivi vina vipimo vikikiuko tu kidogo ndio mizani rafaaha kanyanyua wava, wava almizani kaweka kipimo mizani ni kipimo tunafahamu mizani tunaoifahamu sisi mizani hii ya kawaida ya kibinadamu unafahamu namna gani kitu kikizidi upande mmoja kinaathiri vipi mizani ile na mizani ni kubalance kitu kinakaa kuna kukuna tawazun kwa hivyo kaweka hivyo sasa hakuna kuzidi wala hakuna kupungua ndio maana ya mizani na tulisema kwamba kazi ya binadamu ni kugundua tu ile ile iliokuwepo ukienda katika Qur'ani utafunzwa na mungu kwamba hata kuwepo kwa, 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 nani? kwa milima mbalimbali waljibala au tada kwamba milima imekuwa mvigingi. vigingi vigingi unayovweka katika hema vina vile vile vinazuia kitu fulani kuepo kwa hivyo hata kuwepo kwa milima kuna tawazon kuna mizani ya mungu iliyowekwa kwamba lau kama milima isingekwepo kuna athari fulani ingetokea katika sayari yetu ya dunia isingekaa hivi ilivyokuwa kwa jua haliwezi kusogea kidogo kuna athari likiwa mbali kidogo na, na kule kuharibu mazingira ni kuharibu mizani ambayo mungu kasema anla tatugau, ni tabia mbaya ni akhlaqi ni muamala mahusiano yetu na na viumbe vya mungu hayo mahusiano yana athari repercussion yake mkubwa sana ni kufanya maisha yatoweke na mungu anasema wala aidikum biidikum tahluka ni haramu kuharibu mazingira kwa sababu ni kujihilikisha we mwenyewe binadamu na mungu kasema wala tulqu aidikum ila tahluka msijipeleke katika maangamizi msitumie mikono yenu maanake vitendo vyenu visilete uharibifu utakaoangamiza sasa hiyo ni mizani mizani ya mungu inayotakiwa ikingwe tuwe na tabia akhlaqi zitakazosaidia tusivuke mipaka an la fil filmizani kwa hiyo tumemaliza hilo mizani hiyo ipo katika maumbile takwini kwa hiyo ni kadhia takwinia kimaumbile ni kadhia takwinia mfano rejea katika mwili wako tawazun ile mizani unayoiona katika sayari mbalimbali mbali, katika jua kunyeesha kwa mvua kuwepo kwa ozone layer kuwepo kwa sayari mbalimbali unazozifahamu kuwepo kwa hewa ya oksijeni na nyingine ambazo ni chafu na binadamu akawa na ile yani, anatoa hewa chafu anaingiza hewa nzuri kuna mimea ambayo kama miti tunabadilishana hewa inatoa hewa inapokea ya kwetu na si tunachukua kutoka kwake system hii ya kuhudumiana ecosystem ni mizani ngombe akawa anahitajia majani na kinyesi chake yani kuna mzunguko kinahitajika kurutubisha ardhi ili majani yaote mzunguko wa namna hii wa kuhitajiana na mungu anasema wasahara fil ardi. jamia na aya nyingi zinasema kwamba mungu katudhalilishia vyote vilivyokuwa katika dunia wanyama wako kwa ajili yetu tunaowala na tusiowala na wengine indirect kwa maana ya kwamba wao wananeemesha nema nyingine kisha zinatufikia sisi kwa hiyo wanatuhudumia indirect ndio tukasema mara moja kwamba watu wasidhani kuua tembo ndovu kwa ajili ya pembe zile wao wanatuhudumia tu kwa ajili ya mapambo ya zile pembe na dawa mbalimbali au wanatuhudumia kama watanzania kwa kuleta watalii na kupata fedha na kukuza uchumi lakini kimaumbile kuna huduma zinazofanyiwa utafiti nyingi sana namna gani wanasaidia katika maumbile yale maumbile ambayo yanatuhudumia mimea mbalimbali mbali inakuwa kupitia kwao dawa mbalimbali zinazalishwa kupitia kwao ndo tukasema kwamba ndege mbalimbali mbali, hata tusiowala na tunaowala wanachangia kiasi kikubwa kwa mimea mbalimbali mbali ku, kuendelea kuwepo kwa kufanya ile talkihi kukutanisha zile mbegu mbalimbali mbali za mimea mimea ikaweza kukua na kustawi na hatimaye kumhudumia binadamu hasa mti usiokula matunda yake unakula kingine ki kinachotokana na mti kama si dawa basi utahitajia kitu kingine ki kutoka katika mti kama vile hewa ya oksijeni na mfano wake kwa hivyo kudistroi mti hiyo ni tabia mbaya katika uislamu ni akhlaqi kwa hivyo tunafundishwa muamala namna ya kuishi na viumbe visivyokuwa binadamu kwa hivyo tunapozungumza akhlaqi tuko katika environment tunaharibu tuna ile ecosystem. kwa hivyo tuna, tuna zile services ambazo tungeweza kuzipata zile hadamati tunajidhuru wenyewe lakini ni swala la akhlaqi sasa ni, ni alhalak la tulqu tulkubiaideiku ila tahaluka tizama umbo lako mungu alivyokuumba wewe una system inayokutawala mapigo ya moyo yanavyokwenda mzunguko wa damu system mfumo wa kupumua na mapafu yako mfumo wa chakula tangu kinapoingia mpaka kutoka maji na chakula kisha vikitoka kila kimoja kinatoka njia yake ni system ni mfumo kiwango cha joto katika mwili wako namna na ya kubans kile kiwango kwa hivyo kiwango cha joto cha mtu aliyekuwa katika eneo ambalo kuna nyuzi joto zero au tano na yule aliyokuepo katika eneo ambalo kuna kiwango cha nyuzi joto 50 mwili unaweza kubalansi lile joto la mwili wako joto la mwili wako litakuwa lile lile likizidi ni hatari likipungua ni hatari kwa hiyo kiwango cha joto kikizidi ni hatari kwa sababu ni kinyume cha mizani hmm? sasa sio asama arafaaha wa mizana mizani imo katika mwili wa binadamu pakikiukwa chochote kile sukari ikizidi katika mwili wa binadamu una sukari yake una chumvi kiwango cha chumvi mwili wa binadamu una maji mengi yanahitajika kwa kiwango chake kiwango kilichozidi unakwenda msalani unapunguza maji zile fadhalati ziada alfadhlu ni ziada fadhalati zile ile ziada isiyohitajika katika mwili baada ya kula chakula makapi yale baada ya ile kile kiini kuchukuliwa na mwili kurutubisha mwili unakwenda unakitoa msalani maisha yanakwenda namna lakini ukiingiza sumu au chochote ambacho akihitajiki na mwili mwili una unakikataa pindi unapokataa lazima upatwe na na kidogo ya kiafya ukapoteza uhai kabisa kwa hivyo kuingiza chenye kudhuru la dhara wala dhirar ni kuharibu system ya mwili ambayo ni haramu katika uislamu kwa hiyo kula vitu vya kukudhuru haijuzu pakiwa na udhibitisho kwamba kitu hiki kina dhuru haijuzu kwa hivyo vilivyoharamishwa kula ni kwa maslahi ya binadamu kwa sababu vina mwili utaathirika ule mfumo utapatwa na madhara hiyo tabia ni behavior ni maadili ni akhlaqi ni vitu ambavyo vina msingi havibadiliki havi unaweza tu ukala kisichofaa chenye madhara na mwili kwa kupima kufanya kile wanachosema ni cost benefit analysis katika mambo ya management na mambo mengine ukafanya mambo ya cost benefit analysis kwamba ukapima baina ya athari mbaya na nzuri baina ya faida na hasara kwa hivyo sheria inasema kuna alhukmu al-awwali na alhukmu al thanawi ile hukmu ya msingi ni haramu hukmu ya pili environment na mazingira na hapa ndipo tunapotofautiana na ashuyuiyun wa komunist na masocialisti kwamba wao tutubarrilu alwasila suala si kutizama hukmu ya jambo ya msingi wao ni kwamba ubaya unaweza ukatumika uovu unaweza ukatumika maadili mabaya yanaweza kutumika kwa sababu hayana asli ya uzuri wala ubaya sisi ndo tumeitengeneza asli hiyo sisi tunasema hapana chema nchema tanguapo tangu awali kwa sifa ya azali na kiovu ni kiovu tu lakini panapokwepo na dharura tunakuwa na hukmu ya dharura ambayo inapima maslahi ya pande mbili inatizama ahwansharraini uh, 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 au adharareini yale madhara yenye nafuu zaidi vyote vina madhara lakini madhara yenye nafuu zaidi kwa hivyo katika hali hiyo unaruhusiwa ukala nguruwe kuokoa uhai wako kwa sababu ngurue imekatazwa kwa sababu ina inamdstroi ina destroy binadamu lakini huyu binadamu anaangamia kwisha sasa hivi bora ile nguruwe ambayo itamhilikisha lakini kwa kipindi kirefu na haihilikishi mwili tu na roho na hilo ndo kubwa zaidi inadhoofisha imani na kuharibu maadili kwa hivyo tujue kwamba kule kula haramu hakuathiri mwili tu bali kuna athiri kitu kikubwa zaidi ya mwili kuna athiri maadili na tabia ya mtu kwa hivyo kula haramu sana kunaathiri imani kuna athiri ucha mungu mtu anakuwa ana moyo mgumu zaidi kupokea dini kwa sababu ya kula haramu sasa ndipo pakaharamishwa baadhi ya vitendo na baadhi ya tabia kwa sababu zina madhara sasa kama ambavo tuna kadhia takwinia tuna qadaya au qadhia tashriia haramu halali mubaha makruhu mustahabu hizi hukmu tano za kwamba kitu katika uislamu imma kiwe hakifai kabisa ni haramu na imma iwe ni wajibu kukifanya ni halali na ni wajibu kwa sababu kina faida na imma kiwe ni makuruhu au ni sunna kwa maana ya mustahabu na imma kiwe ni mubaha yani ni kitu ambacho inajuzu kufanywa ikiwa hakija, hakina tazahum na kitu ambacho ni wajibu tizama mpira wako ukaburudika ukacheka ukafurahi na unaweza ukafanya mubaha kuwa ni ibada ukapata thawabu ikiwa umefanya ibada zako unataka utulize nafsi yako ni swala la kawaida sasa hatutaki kwenda huko kwa undani lakini tunataka kusema kwamba vyote hivi ni akhlaqi ni tabia ni maadili ni sehemu katika maisha ya kila siku ya binadamu sasa uislamu umehalalisha hivi au kufaradhisha au umekataza au kuharamisha kwa sababu ya faida au hasara na hasara au faida haiendi kwa Mungu subhanahu wa taala in llaha halaqa khalqa hina khalaqahum ghaniyun an taatihim imamu ali anasema katika khutba yake hina yasifu mutain hutbat muttaqin anasema kwamba mungu kawaumba binadamu si kwa vile ana haja nao ana shida nao amejitosheleza na, na binadamu hawa na pia ni aminan min maasiyati amesalimika na masia yao ye hapati madhara lakini binadamu ndiye anayefaidika au kuhasirika kutokana na kufanya wema au kufanya uovu kwa hivyo binadamu anapoamua kufanya mabaya anajidhuru anapoamua kufanya wema anajinufaisha yeye mwenyewe na ndiyo faida ya kuwa mwislamu au ndio faida ya kubeba mambo mema au kufata mafunzo ya, ya mwenyezi mungu subhanahu wataala uislamu ni dinu lfitra hukmu zake zinamhudumia binadamu na hili tutaliona katika mazungumzo yetu yote hawa wasiokuwa waislamu na hasa masekularist kwa sababu wasiokuwa waislamu na wae wana dini kama ukristo kuna jawami mushtarak kuna mambo mengi tunashirikiana sote tunaamini juu ya maadili na lao tungeshughulishwa na mambo na kutangaza upendo uvumilivu baina yetu ukweli kutokufanya hadaa kutokuwa na kibri kutokufanya khiana kutokufanya zina kutokufanya yale machafu na kuhimizana yale ambayo ukristo uyahudi ubudha sote tunakubaliana ungekuta kwamba tungemaliza mambo hayo tungekuwa tena hatuna nafasi ya ile mizozo sababu tungekuta kwamba haya pia yanatatua tatizo la mizozo yenyewe yana dawa pia kwamba kama dini zote zinahimiza upendo kisha tukalifanya hilo tunaloshirikiana hatimaye hatutokuwa tena na vurugu hata tukimaliza yote haya sababu ule upendo utatufikisha mahala hatuna sababu ya mgogoro mwingine kwa hivyo mwenye akhlaqi nzuri. nzuri ni ishara ya akili nzuri ya mtu unapokosa akhlaqi nzuri maana yake akili yako ni akili yako si sawasawa sasa sawa. katika mazingira kama haya tufahamu kwamba nini maana ya uislamu kuwa ni dinu lfitra uislamu ukisema arijalu al ala alanisai tujue kuna fitra pale kama kueleza kwamba vipi mume katika nyumba na mke awe vipi awe na tabia na gani haya yatahitajia muda mrefu kuzungumza na tuone application ya, ya management katika uislamu na mchango wake katika kujenga au kubomoa na kwamba mume ni nani je mume ni mtawala au mume ni kiongozi au mume ni manager mume ni nani alipoambiwa arrijalu al awamun na hili linahudumia nini fitra na lau kama mke angekuwa anisau qawamat alarijal kwamba wanawake ndio wasimamizi wake ndio wasimamizi ile nature ingelipokea vipi hilo au ingelikataa vipi hilo na naposema hivyo uelewe ni sawasawa na yule mtu aliyekula kitu ambacho mwili hauhitaji maumbile hayakubali jamii itariakti vipi athari yake itakuwa ni nini kwa kule kupindua ile ile asli na maumbile dunia leo hii inapindua unaambiwa wewe siku ingine siku mpya inaingia saa sita usiku kwa hivyo saa sita na dakika moja ni siku ingine na ulimwengu umekubali hivyo kwa hivyo jana iliisha saa sita ya usiku na leo imeingia saa sita na dakika moja kwenda mbele lakini kimaumbile kuna changes ulioziona yale maumbile tabia imekuonyesha changes zozote imekuonyesha changes zozote hakuna ule usiku uko vile vile lakini muislamu anapokuambia siku mpya inaingia kutokana na mabadiliko ya kimaumbile yepi kiza sasa kinaingia mwanga unatoweka maanake magharibi inaingia ile inaitwa siku mpya mwezi una una nafasi mara nyingine mwezi unaandama manake ni mwezi mwingine umeingia kwa wakati ule kwa hivyo mwezi ni mabadiliko ya kimaumbile ya kutuonyesha kwamba kuna mwezi mwingine unaingia na tumemaliza ule mwezi uliopita mabadiliko ya kimaumbile ule mwezi hauonekani pale hauanzi kuwepo pale ila kwa kuanza mwezi mpya siku 29 mathalan au siku 30 changes za kimaumbile na siku baada ya kiza kuingia kinapoingia na mwanga unapotoweka hayo mabadiliko ya kimaumbile waislamu wanasema ni siku mpya kwa hiyo siku yetu inaanza magharibi mwezi wetu unaanza kwa kuona changes katika maumbile mwezi umeandama haya wewe unayesema mwezi wako kwa kuzingatia jua kuna changes gani za kimaumbile zinazoonekana siku inaanza saa sita usiku hii ni mifano tu ili tuweze kuelewa kwamba kanuni na sheria za mungu zote zina ditamin maumbile mungu aata ata kula in khalqahu thumma hada qurani inasema amekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza utumbo haujawa vile kwa bahati mbaya kwa sababu ile kazi ya utumbo inahitajia utumbo huo vile ule mzunguko wa chakula kazi ya utumbo mkubwa na mdogo mahali chakula kinakwenda inakuwa ni kinasimama panafanyika shughuli pale kama vile viwanda vinavyofanya shughuli zake kuna asidi zinaingia asidi zinaleta changes zake ni mashine ndefu yenye mchakato na process ambayo mashine ile imetengenezwa kwa, mu, kwa mujibu wa mahitajio kisha panachujwa vile virutumisho vya mwili vinasambaa vinakwenda kuhudumia mwili na kurutubisha za binadamu damu na yenyewe inazunguka kazi mambo haya yamepangwa na mungu ata kula sheiin khalqahu thumma hada hayaishii katika mwili wa binadamu tu yako nje katika jamii unaposema uongo ni sumu katika jamii lau kama walimwengu wangekuwa kweli tusingetawaliwa sisi tusingeibiwa rasilimali zetu zile boga zi mpaka leo hii inaendelea walikuja wakati wa ukoloni wakafanya mikataba ya uongo wakatudanganya wakaiba rasilimali imekwisha mikataba ya uongo imekwisha kudanganywa na mataifa yanayoitwa kuwa yameendelewa kumekwisha ingekuwa ukweli upo tungedhulumiwa mali zetu zingeidiwa usitizame uongo katika, katika mtazamo finywa namna hiyo utizame kimataifa unajenga nini na unabomoa nini haujengi hivyo uongo ndiyo sunna ya imperialist powers nguvu za kibeberu katika kuhakikisha kwamba wana wananyonya rasilimali za watu wanyonge kupitia lugha ya freedom lugha ya uwekezaji lugha sijui ya demokrasy vyote hivi vinatumika kwamba yule aliyekuwa utawalani anapojua kwamba kuna mpinzani mpinzani ambaye lau kama akiungwa mkono na mabeberu ataniangusha tu kwa sababu atapewa mali rasilimali fedha alafu mimi nitanyimwa atakuwa na nguvu za kuwafikia wananchi kwa hivyo lazima nimtii huyu jamaa wa nje kwa sababu ameanza kukaribia na wao wana mbinu zao hodari wakikuona unafanya kiburi kidogo kila wakikubembeleza kwamba bwana tunataka kuingia mahali fulani tushirikiane ku kutoa zile so fulani tuweze kugawana tuweze kugawana hiyo rasilimali kisha una sita sita wanawaalika wapinzani kwenye mkutano marekani ufaransa uingereza wanaalikwa tu maanake wanadipu kisha nyinyi hamwalikwi wanaalikwa kisha wakiletwa hapa wanakuwa supported kufanya mikutano fulani wanapewa misaada fulani wana wanaonyesha wana, wana kwamba wako karibu wewe mwenye bila kuambiwa unapata wahi kwamba bwana nkicheza cheza awa jamaa watatiwa nguvu pengine wamependwa na bwana mkubwa sasa mimi ntaangushwa unakwenda mwenye unanyenyekea unasema tushakaa tumejadiliana tumeona kwamba hakuna neno lile swala tuliozungumza unaweza ukachukua hata kama mkitupa maslahi asilimia chini ya yale mliotaja hatuna neno tumetoka mbali sisi hivyo utaona kwamba hii demokrasia ya vyama vingi vile, vile ni, ka, ni michezo inayochezwa kuhakikisha kwamba mkiwa na ibri wapinzani wanapewa support itakawafanya nyie mvunjike Wana, wanawekwa karibu wanasifiwa wanapewa uwezo wanapewa financial support sasa tunachotaka kuzungumza hapa ni kwamba ulimwengu tuliokuwa nao misingi iliyojengwa katika sheria zao na taratibu zao haijali nature ya maumbile mwenyezi maumbile mungu subhanahu wataala kwa hivyo pakikiukwa athari zinaonekana maadili kama kusema uongo yana athari kubwa sana katika dunia yetu ya leo kufanya khiana ile husda unapoizungumza usiizungumze kama ni kitu ni no issue wewe na fulani husda ndio iliofanya ukoloni ukielewa maana alhasad kwamba ni kutamani nema ya mwenzako iondoke kwake iwe ya kwako sasa hilo ndio lilofanyika katika ukoloni kwamba kuna natural resources ziko kwa jamii nyingine tuzichukue ziwe za kwetu ndio hasad kwa hivyo kama hakuna hasad hakuna ukoloni na moja katika mbinu za hasad iliyotumika na wakoloni ni alkadhib uongo kwamba tumekuja kuwastaarabisheni nyiye ni washenzi sisi tumestaarabika tumewaletea civilization tumekuja kucivilize watu na dini ikatumika vile vile kudanganya watu ili kuweza kuwatawala ntapenda vile, vile kukomea hapa katika mazungumzo yetu tumeona leo hii suala la fitra nature kwamba je ukweli uongo na tabia njema zinatokana na asli na maumbile na dhati na ni vitu azali au ni vitu ambavyo vinatokana na jamii jamii inavitengeneza socialization inatengeneza na tumeona vile vile mifano mbalimbali katika suala la maumbile matarajio yetu insha Allah kipindi kijacho tutaanzia hapo tulipokomea katika utangulizi wetu tuweze kufikia katika malengo yetu nasallallahu alauna wattawfiqa lima يحبه ويرضاه انه ولي التوفيق وبه نستعين والحمد لله رب العالمين. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور أشراق أشرق البدر علينا فاختفت فاختافت منه البدور, فاختافت منه البدور. البدر فاختافت منه البدور. صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين وأحمده فوق حمد الحامدين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العلي العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنمشكر من سبحانه وتعالى في لفيلة نكم تكي رحمة أماني ونويت انتكوفوا ونمتوم صلى الله عليه وآله وسلم tumo katika utangulizi wa mazungumzo yetu kuhusu maadili na tabia njema katika uislamu au akhlaq leo tumo katika kipindi chetu cha sita lakini bado tumo katika ule utangulizi tuliosema una lengo la kuandaa mazingira mazuri yatakaomsaidia msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kuelewa makusudio ya akhlaqi katika uislamu makusudio ya tabia njema ya maadili katika uislamu na uhusiano wake katika kujenga jamii ya kibinadamu kuifikisha katika malengo yaliokusudiwa na malengo wanaoyakusudia malengo ya kuwa na ufanisi na mafanikio katika maisha hapa ya duniani kupata maendeleo ya kweli mbio za walimwengu hukuwa wanapokwenda wana kasoro katika mbio zao zote kwa hivyo wanapofikia hatima ya mbio zao wanajikuta kwamba hawakufikia yale malengo walioyakusudia mtu anaweza kukusanya mali kwa kila namna akidhani kwamba atakapokamilisha ule ukusanyaji wake au atakapofikia katika kiwango fulani cha ukusanyaji cha kumpa uwezo wa kutibiwa mahala popote kuwa na nyumba nzuri yenye kuvutia ya hali ya juu kuwa na kipando kizuri kuwa na mke mzuri kusomesha watoto wake katika shule nzuri hudhani kwamba atakuwa tayari kafikia malengo yake na hatimaye ataishi maisha ya faraja na starehe atapata wanachokiita happiness lakini anapokwenda mbio akafikia katika nafasi hiyo katika kiwango hiko hujikuta kwamba hapati ile faraja na utulivu wa nafsi bali mara nyingine hukuta kwamba hali yake ni mbaya zaidi tukizingatia utulivu na faraja kuliko kabla hajapata hivyo vyote kwa hivyo lazima tujadiliane masala haya bila shaka yana kasoro na lazima tufahamu ni wapi walimwengu walikosea bila shaka tumeaeleza haya kwa sababu binadamu alipokwenda mbio kutafuta mke mzuri anayevutia akidhani ndio mahala pa utulivu na faraja alipompata baada ya muda aligundua kwamba sivyo akapigania pengine kupata mke wa pili au hata kumwacha yule aliyekuwa naye ili abadilishe lakini huangaika tu kwa sababu hajajua chanzo cha utulivu wa nafsi chanzo cha saada na furaha na burudani katika maisha na utulivu katika maisha haipatikani katika hivyo vitu alivyovilenga pengine alidhani akiwa na mali kama ya karun itamfanya apate saada raha burudani starehe alidhani kwamba akipata nyumba nzuri yenye vyumba vya kutosha vipana na vifaa vya kutosha ndani ya nyumba ataipata ile saada anayoipigania lakini alipopata nyumba baada ya muda aligundua kwamba nyumba ile ya kawaida aliichoka na aliona nyingine nje ambazo ni nzuri kuliko ya kwake na pengine kama ana uwezo akafikiria kujenga nyingine na nyingine akaangaika hivyo mpaka anaondoka duniani na wala asiipate hiyo saada vile vile katika ilmu akadhani kwamba akiwa na phd akiwa ni profesa atapata kile anachokifikiria katika maisha heshma na atakuwa na mapato ya kutosha na pengine kweli alipata heshma na alipata kipato cha kutosha lakini hakupata saada hakupata furaha hakupata faraja hakupata happiness. hivi ndivyo dunia inavyokwenda sasa haya unaweza ukawa una tajriba nayo una experience nayo una uzoefu nayo kwa sababu pengine umeshaoa au umeolewa na lile uliokuwa ukilihisi kabla ya kuoa au kama ni mwanamke kabla ya kuolewa hulihisi hamu yako na mbio zako zote ni kwamba upate mwenzako unayempenda mwishi pamoja wakati wa uchumba ulikuwa ukihisabu tarehe za ndoa na ukiamini kwamba ukiwa ndani ya ndoa ndio utafikia kilele cha ile furaha unayoisikia lakini ndani ya familia ikatawaliwa na mizozo vurugu ukaichukia hata ndoa lakini kuna kuchokana kuzoeana hata kama hakuna mzozo ukafikia mahala ukahisi kwamba faraja utaipata mtoto akachangamsha ile nyumba mkapata wa kwanza akachangamsha alipokuwa mdogo katika umri wa kwanza hata alipokuwa mkaona hakuna faraja nyingine wala hakuna raha wala hachangamshi hivyo mlivyotarajia mkaona kwamba pengine akipata mdogo wake nyumba itakuwa na raha basi utakwenda hivyo mpaka itafikia mahala sasa hamu yako ni kumwambia Mwenyezi Mungu nipe mjukuu angalau nione wajukuu zangu kabla sijaondoka duniani ukitarajia kwamba utacheza na wajukuu utaona raha kwamba na wewe umeishi umri wa kuona wajukuu na ukaburudika nao na utakuwa na raha ukitembea na mjukuu wako na watu wakikuuliza nani wasema jina langu wa jina wangu mjukuu wangu basi katika nyanja zote binadamu yuko katika hali hiyo sasa binadamu amekosea wa wapi ndio maana tunazungumza kuhusu akhlaqi za kiislamu adabiyat tunazungumza kuhusu maadili na tabia njema za kiislamu mfumo wa maisha ya kiislamu mfumo sahihi ndio utakufanya uishi kwa faraja katika maisha haya sawasawa una mke au hauna mke una mtoto au huna mtoto na kama ukiwa naye atakuwa ndio chanzo halisi cha faraja kwa namna utakavyoishi nayo kwa kuzingatia yale maadili ya maisha na tabia za maisha ya mume na mke katika uislamu maisha yako katika jamii namna utakavyoishi na wenzako wao ndio sosi ya faraja au kero kwako utaishi nategemea vipi ulikuwa ukitaka uongozi umeupata na umekaa muda mrefu mpaka ukauona kitu cha kawaida lakini lau ukiwa kiongozi mwenye yale maadili ya kiislamu na ile tabia ya uislamu akhlaqi za kiislamu ndipo utakapoona na ndivyo utakavyoona ile raha ya uongozi na vile vile matunda ya uongozi wako sasa maadili tu ndio ku kumfanya mtu akaona faraja ya maisha tabia zake namna anavyokaa na anavokana wenzake namna anavyokaa na anavokana mazingira yake yanaomzunguka ndio maana tunazungumza kuhusu maadili kwa hivyo karuna alikuwa na mali nyingi lakini ilimwangamiza na wengi leo hii wameangamizwa na mali zao kwa namna moja au nyingine lakini kitakacho na kumodify behavior zako maisha yako ni behavior, ni tabia zako ndio zitakufanya uone ile ladha ya maisha ya duniani na hapa ndipo tulipozungumza kwamba tabia mbaya zinamwadhibu muhusika kwanza kabla hazijamwadhibu yule anayefanyiwa tabia mbaya ile husda ni kero kwa yule anayohusudu kabla ya yule anayohusudiwa ndio imamu akasema imamu ali alaihi salam kwamba hajapatapo kumwona dhalim anayefanana na madhulumu kama mwenye kuhusudi kwamba yule anayefanya husda ni dhalim lakini ni dhalimu wa ajabu kwa mujibu wa maneno ya ali kwamba ni dhalim anayefanana na madhulumi kwa sababu yeye mwenyewe ndiye mhanga wa kwanza wa ile husda namna anavyoumia ndani anavosononeka na ile husda inaweza ikawa ni chanzo cha maradhi yake uhusiano wa mwili na upande wa kiroho kama tulivyosema vitu hivi vinakwenda sambamba sasa mazungumzo yetu ambayo kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa na utangulizi mrefu bado hatujaanza kuzungumza yale mambo ya ndani moja baada ya jingine kiakhlaqi hatujazungumza kuhusu kibri kuhusu hasad kuhusu kusengenya tuone vina mchango gani hivi katika maisha ya binadamu katika kubomoa katika nyanja zote za kimaisha tumesema tumo katika utangulizi nakumbuka katika mazungumzo yetu ya mwisho tulisoma baadhi ya aya katika suratu rahmani ili kuielekeza jamii kufahamu namna ambavyo uislamu ni dini inayokwenda sambamba na fitra ma, maumbile asli ya binadamu vile alivyoumbwa na mungu mwenyezi mungu subhanahu wa taala akasema katika surat arrahmani wssamaa rafaaha wawadaa mizana kwamba na mbingu kazinyanyua na akaweka mizani tukasema mizani ni kipimo lakini akatuagiza kwa kusema alla tatghaw kwamba msivuke mipaka mkakengeuka ile mizani mkaharibu vile vipimo kile kiasi kilichowekwa na mwenyezi mungu kama ambavyo tunafanya leo hii kwa vitendo vyetu kuharibu mazingira na kuharibu vile vipimo na mizani za mwenyezi mungu kusababisha matundu katika tabaka la ozoni kusababisha ile mizani ya mwenyezi mungu katika joto na baridi joto likawa limezidi sana pakawepo na mafuriko mengi upepo sio wa kawaida kiwango cha maji kikazidi katika bahari barafu zikayayuka pakawepo na hali fulani ambayo ile mizani ya mwenyezi mungu imeanza kuingia dosari kutokana na mikono ya watu no tukasema katika uislamu uharibifu wa mazingira n tabia ni swala la kiadabu kiakhlaqi ni la kimuamala baina ya binadamu na na viumbe vya mungu na namna ambavyo vinaweza kumwathiri yeye katika maisha yake na mungu anasema wala tulqu biidikum ila tahluka msifanye vitu kwa mikono yenu vitakavyokupelekeni katika kuangamia sasa ili tumelizungumza kwa kiasi fulani lakini tulisema ile ni takwi ni katika takwi tunatakiwa tuheshimu Nidhamu ya ulimwengu tusichafue. sawa sawasawa katika bara au katika bahari tusitie sumu katika bahari tutaharibu viumbe vya mwenyezi mungu na tukiharibu tutakuwa tumejidhuru sisi wenyewe tumezungumza kuhusu mwili wa binadamu namna ulivokuwa na nidhamu ile namna inavyofanya tunapozungumza neno mfumo tuna maana kwamba kuwepo na, na na vitu vingi vinavyotegemeana ufanyaji kazi wake mwili wa binadamu unategemeana katika zake na kazi zake kila kimoja kina kinashughulika na kingine kila kimoja hakiwezi kufanya kazi zake vizuri bila kuwepo kingine figo za binadamu zikifeli basi na vingine vinafeli na binadamu ana, anapoteza maisha yake moyo wa binadamu ukifeli vilevile vile. kiwango cha joto kikizidi au kupungua mtatizo mapigo ya moyo yakienda tofauti na ilivyokuwa ni tatizo kwa hivyo ile mizani iko vile sasa katika mbingu na ardhi na katika mazingira tunayoishi tunayoyaona tumeambiwa anla fil mizani tusiharibu mizani ya mwenyezi mungu lakini katika mwili wako la dharara wala dhirara haijuzu kujidhuru kufanya jambo kinyume na, na taratibu kwa hivyo tusiharibu mizani ya mwili kwamba ukala visivyoruhusiwa kwa sababu vitaharibu tusije tukachafua afya ya akili zetu kwa kunywa pombe kuvuta bangi kutumia madawa kulevya kwa sababu yataharibu ile system ya akili ya kufanya kazi hautofanya kazi katika hali ya kawaida ni haramu kwa hivyo tusiharibu chochote katika tulivopewa tulivo na mwenyezi mungu tuviweke sawasawa inavyotakiwa sasa lengo la kuzungumza haya kuizungumza dini dini ya kama dini ya kama fitra ni kutaka kusema kama tulivyosema siku katika uislamu inaingia maumbile, maumbile anasemaje kiza kinapoingia mwanga unatoweka haya ni mabadiliko ya wa kimaumbile waislamu wanasema imeingia siku mpya kasoro ya wasiokuwa wao ni kule kuhukumu vipimo ambavyo haviendi sambamba na fitra na maumbile lazima vilete e, e, athari mbaya katika maisha kwa hivyo usiku saa sita ya usiku haiwezi ikawa ni mpaka baina ya jana na leo kwa sababu hatuoni changes zozote za kimaumbile zinazotuambia sasa tunaingia kimaumbile wakati mwingine lakini waislamu waliposema kwamba siku mpya inaanza magharibi ni kwa sababu kimaumbile tunaona n zinatokea kiza kinaingia na mwanga unatoweka tunaposema mwezi mngine umeingia kwa sababu tunaona mwezi mwandamo ni mabadiliko kimaumbile tunaposema kwamba kwa sababu ulimwengu wa leo unatuambia mtu mzima ni nani ilo wanapozungumza yani international Labor organization wanapozungumza kuhusu kazi kwa za watoto watoto kutumikishwa ao watoto kuingizwa katika vita na kupigana wanazungumza kuhusu mtoto ni nani na asiyekuwa mtoto ni nani je wanatizama vigezo vya kimaumbile hapo ndipo wanapokosea kwa hivyo mtoto na mtu mzima wamepimwa kwa umri kuna nchi zinazosema akiwa na miaka kumi na sita kwenda juu ni mtu mzima nchi nyingine ambazo nyingi ikiwemo tanzania